Karibu hapa ni Rimoi TV na hii ni Rimoi update langu jina ni Ludovika. Gastory, taarifa tulionayo hivi punde ni kuhusiana na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limemkamata na linamshikilia kijana aitwaye Derick Junior mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Salasala Kinondoni kwa tuhuma za kumjeruhi Julian Bujuru kwa kumpiga na kichako cha bastola na kumjeruhi sehemu ya jicho na pua Oktoba 27, 2024 maeneo ya Masaki 12:45 night club jijini Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amenukuliwa na Rimoi TV akisema polisi tunatoa taarifa kuhusiana na video zilizoonekana kwenye mitandao ya kijamii Oktoba 27, 2024 zikionyesha mwanaume mmoja akitishia watu kwa silaha ambapo tukio hilo baada ya uchunguzi ilibainika ilitokea Oktoba 27, 2024 saa 12:30 asubuhi maeneo ya Masaki 12:45 night club Kinondoni ambapo mtumiwa alimjeruhi Julian Bujuru kwa kumpiga na kitako cha bastola, pia alimjeruhi sehemu ya jicho na pua. Kitendo hicho hakikubaliki, ni kinyume cha sheria na aliyejeruhiwa anaendelea vizuri na matibabu. Aidha, jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka linakamilisha utaratibu wa kisheria ili mtuhumiwa aweze kufikishwa katika vyombo vingine vya sheria haraka iwezekanavyo. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa halitasita kumchukulia hatua mtu yeyote anayemiliki silaha atakayebainika kufanya matendo ambayo ni kinyume na sheria, kanuni na taratibu zilizoainishwa katika kibali chake cha kumiliki silaha. Kwa habari na matukio mbalimbali endelea kubaki hapo hapo Rimoi TV, ulimwengu kiganjani mwako. Langu jina ni Ludovika Gastor, endelea kubaki na sisi.